unaona na sababu ni masa kabisa. Enda atago. Kusorora enda round. Waangalie. Na waangalie lakini hawapambiki. Waangalie lifeline. Kwani umetoa mbao ya bure. Waangalie lifeline. Profesa macho kwa mambago. Kwanza niacha masailo. Masailo kidogo. Masailo kwanza kuna ingine hapa nilikuwa juice hapa. Jambo sikiza bwana mtandao. Unaona wanaanza kubambika. Anabambika? Profesa. Changanya koroga. Profesa. Hii ni ya zamani. Ya zamani. Sasa nilikuwa wama unajua maswali nataka ufanisi. Profesa nikirusha hii juu. Hiyo nikirusha juu ni mpira. Nikirusha juu ni mpira. Ndio. Nikaona hiyo hesabu. Ndio hesabu. Haikuji mzuri. Hiyo ni hata time kweli? Hiyo ni hata time. Hapana. Ngoja. Ama naingia digital. Digital. Sawa. Wacha ingia digital. Unaona ile ya chupa, unafikiria ndio sahau ile ya chupa ya kukashika na kijiji huwa. Unarusha tena huwa. Angalia leo vile narusha. Bwana. Wewe mrefu kwani kuna nini? Nini mbaya? Kurusha. Hadi kurusha. Wewe kwa serious? Wewe mrefu kwa serious? Watu hawajakunywa ona kama unafanya nini? Profesa, moja niombe hili chakula. Hapa niko na Coca-Cola, Sprite na Fanta, very fantastic ikiingia kwa roho. Pole. Naanza pole. Wewe mrefu? Profesa wewe. Wewe mtazamaji niambie unaona gani? Wewe unaona gani? Wewe mrefu? Fanta. Fanta iko heri. Wewe. Profesa. Hata Coca-Cola iko. Wewe. Wale uone. Kusimamisha ndio noma. Lakini ni very fun. Makofi ya mrefu. Sio makofi mna